na difference yimo kati kitu kasi na chama zingine besi chofanyize wantu fursa ama wavijana chofanyize fursa takaribu 29 kakuwa au wapete kazi na difference yingine chofanyize wazee vitu kwa au kenda kemsikitini kashukuru bila absi ndira kwa au ntanaftia majibe wala mibohori ndira na tara sign zake na tara mashallah weru wazee maana wanasoma dua wanasomo na difference nyingine mkuru yasi chafanya hizo mashakari wa ujana vitu wamini kwa si chopatile scarpa chopatile uniform chopatile magloves zao fanyiza kazi chofanya hizi maana isma chintu maana cha construction utahajo kwa si chofanya hizi maana fursa kwa au hadira fanyiza kazi hizo.